Watu wengi zamani ofisi za ardhi zilikuwa zinaogopeka sana, lakini zamani sisi ni binadamu, ni vijana wenu, wengine ni watoto wenu, wengine ni kaka zenu, wengine ni wadogo zenu Msiogope. Una jambo, fika pale ofisi Runyanyu. Unataka kufanya jambo la kiardhi, njoo upate ushauri. Umeshindwa tu, tumetaja namba ya simu, njoo upate ushauri. Piga hata simu, bana, nilikuwa naomba ushauri. Kuna ndugu yangu nani Ngole yule anafanya kazi ya maji yule nani, William ananipigiaga simu sana. Ananipigiaga simu sana, hata akina Joshua, kina Musa hawa kidogo, ndio maana nawajua hawa tunakutana sana kwenye engengo huko, kwenye mtaa huko. Kwa hiyo jamani, ofisi za ardhi ni ofisi zenu, ni ofisi za umma, msiogope. Lakini una dukuduku, njoo utuambie. Hakuna aliye mkamilifu, tunajenga nyumba moja. Mimi Ruhamba hapa, umeona nimepotoka mahali, nifate. Usinisubiri kwenye ziara sio ya nani ndio uweke kibango, bwana afsali amefanya hivi. Turekebishane ili tujengane, tuweze kuijenga Njombe yetu, tuweze kumnatamani. Yani mimi nikiamka ifike sehemu pale ofisini migogoro iwe sifuri. Najua kwa sifuri ni ngumu, lakini iwepo tu vitu changamoto vidogo. Inawezekana hata huu mwili sio wa kwangu, ni kwa sababu nawaza sana migogoro. Kwa hiyo tupunguze migogoro, tulinde ardhi zetu, tulipe kodi ya pango la ardhi, lakini tuisimamie ardhi yetu vizuri, na tunapouza tuuze kwa kufuata taratibu, ili tusije tukauza holela. Kwa maana saa hizi pia kuna wimbi kilimo cha parachichi, watu wanauza mashamba Magoda. Najua mashamba yameisha huko pembezoni huko, mtu ameuza leo 500,000 ekari, miaka miwili linakuja tajiri lina haraka na shamba anataja bei milioni 2, anawaza milioni 2 kwa heka, niliuza 500,000, bora nikapambane na kesa. Anauza mara 2, mwisho wa siku anaanza kuishi kama digidigi, anakimbia haonekani kwa sababu ya tamaa. Tuuze ardhi kwa utaratibu, na tusiuze pia ardhi mara 2, tusibabishe migogoro ambayo inaleta shida, inaondoa amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza jamani. Jamani, hapo elimu vipi? Ardhi tulizonazo tuzisimamie vizuri. Kama una mpaka utunze. Kati ya vita ambayo inatarajiwa kuwepo miaka mingine huko mbeleni ni vita ya ardhi, si ndio jamani? Kwa hiyo tutunze ardhi zetu. Pale ambapo hakuna ulazima wa kuuza kwa holela, tusiuze sana, tubane kwa ajili ya kesho, si ndio jamani? Lakini kingine, kuna zoezi lilikuwa linaendelea huku Magoda la kupima. Ile kamati iko wapi? Bwana Musa ni mmoja wana Magoda, Kilenzi na Uwemba. Nilimuita mkandarasi ili aje aseme neno. Najua ofisi yangu inafanya kazi kwa karibu na mkandarasi, na hili jambo limekuwa la muda mrefu, lakini nataka aseme neno na mimi nitaongezea. Je, hii kazi yetu imefikia wapi? Tuko hatua gani? Nini kusogezana kupo kule Mji Mwema? Nadhani watu, Joshua amesema yeye ni kijana yuko kwa wazee, lakini Joshua anajua mambo mengi. Mtakumbuka Mji Mwema mwaka 2006 2004 mule stendi mule ulifanyika upimaji wa kusogezana, si ndio? Kuna watu walikuwa wanaachia kabisa, wanahamishwa, wanaenda kupewa kwingine. Unakutaka eneo kake kote kameliwa, lakini anatafutwa mwananchi mwingine anabembelezwa, anahamia. Lakini leo Mji Mwema kule, sema tu barabara zijafunguliwa nyingi, ukifika utafurahia kwamba kuna barabara inajulikana, kuna eneo la wazi linajulikana, ndio upangaji wa miji huko hivyo. Tena huku tumejitahidi sana, kwa sababu huku bado kuna mashamba. Tumejitahidi sana kwenye ile michoro kuhakikisha watu wanabaki na mashamba yao. Lakini sasa huwezi kuwa na shamba halina miundombinu, halina barabara, na huwezi kuwa na maeneo haya na mashamba tu, hamna hata kaeneo ka wazi ka kucheza watoto. Si ndio tunasema ili tuende tuepushe hata yale na ile, hata afya ya akili lazima watu wawe na sehemu hata za kupumzikia. Sio mtu anatoka kuanzia Nyikamutwe mpaka Kilenzi anaona majengo na parachichi, majengo na parachichi. Kwa lazima pia tuwe na huduma za nini? Za jamii. Kwa hiyo kamati kuanzia kesho, Bwana John, hili niko serious. Na posho tutaitafuta.
wajumbe sio wengi, tushinde hapa. Kama kuna sehemu ya kula chakula hapa, mwenyekiti mtendaji, chakula utanidai mimi. Kama kuna mama anapika chakula hapa, kesho watakuwa nakula, dili unidai mimi jioni kuanzia kesho, sawa? Posho itakuja baadaye, unajua mchakato wa hela lakini chakula kiwepo na maji kuanzia kesho. Tusikilize hizo changamoto, zikakaguliwe site tuone na zijadiliwe kule, mshauriane. Kila mtu ni wazoefu kwenye ardhi, wamepima milima na milima huko, wanajua hizi changamoto. Lakini lingine, kwa wale ambao wanamiliki viwanja, na naomba ili afisa habari ulichukue ili na wengine waweze kusikia, wana Njombe, kwa niaba, kwa sababu tuko hapa kwenye mkutano hapa Magoda, kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi na kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Njombe pamoja na wizara ya ardhi kwa ujumla, wale ambao tunamiliki viwanja tunapaswa kulipa kodi ya pango la ardhi mpaka mwezi Juni 30 itakapopita, riba inaanza kusoma kila mwaka. Na watu wengi tuna viwanja lakini tumekuwa tukizembea tu. Mwisho wa siku nakuta mtu unadaiwa kodi ya pango la ardhi labda 1500. Lakini ukipindua mwaka wa pili inaongezeka buku. Buku ile nayo inaanza kusoma riba. Mwaka wa tatu unakuta ukikaa miaka 5 tayari laki ngapi. Mwisho wa siku naona hasa kama serikali inanionea. Kumbe ilikuwa 1500 tu ukilipa kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe sana, tulipe kodi ya pango la ardhi ndani ya huu muda mfupi uliobaki mpaka Juni 30. Kuanzia mwezi Julai inajipindua na riba. Njia za kulipa: fika ofisi ya ardhi pale halmashauri, utaandaliwa ankara, utalipia. Au fika ofisi ya kamishna mkoa kule mkabala na polisi pale, au ingia kwenye mfumo kwenye simu zetu hivi viswaswadu vyetu nyota 152 baadaye 00 leli itakuongoza kule mbele. Sisi tunaelewana? Lakini basi umeshindwa kabisa, unapiga simu. Kuna watu wako Iringa wanapiga simu, tunahakiki je, kiwanja ni cha kwake, kishajiridhisha kama ni cha kwake, anaweza akatuma kitambulisho. Maana tusije tukatoa taarifa za Joshua tukampa Musa. Kumbe Musa ana lengo baya. Kwa hiyo tukishajiridhisha vya kwako tunakutolea bili. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu. Naanza kutaja hasa namba ya simu. 0766 89 02. Nakimbiza mno watu hawakukuti hapo. Naam? Nakimbiza mno watu hawakunukuru. Unakimbiza? 0766 89 0299. Sisi tunakuwa bize wakati mwingine. Kama hivi ninavyoongea, kupokea simu ni issue. Tuma tu message. Naomba kadirio la kiwanja namba fulani. Mimi nitakuja nikupigia, nitakuuliza kama kweli kiwanja ni cha kwako. Lakini unaweza ukaingia kwenye wale wana simu janja. Hebu nitajie ile mfumo wa afisa habari. Naweza kaa nimeusahau. Naomba unipe hapa. Kwa wale wa simu janja, unaweza ukaingia kwenye tovuti ambayo imeandikwa landrent.lands.go.tz, landrent.lands.go.tz, au nyota 152 nyota 00 leli, afu unaendelea utakadiria kiwanja, lakini lazima uwe na taarifa za kiwanja. Lakini lingine sasa, migogoro ya ardhi. Jamani, kuna migogoro mingi ya ardhi tunajua. Ipo mingine inasababishwa labda na namna ya kiutawala. Najua tu saa hizi wazee wa Magoda kule juu wananisikilizia. Lakini ule tunaujua uko kwenye hatua zake na ngazi zake, wote tuache. Tusizungumzie sana huko. Tusizungumzie sana, lakini naongelea migogoro yetu ya huko. Tujaribu kutatua migogoro yetu wenyewe kwa wenyewe pale inapobidi. Tusisubiri unakaa na mgogoro mpaka
Unaona mwenzio labda anaingia kamita fulani umetulia, afu baada ya miaka mitatu unaenda kwa mkurugenzi, unaenda kwa afisa tarafa, unaenda kwa mtendaji wa kata. Tulinde mipaka ya ardhi zetu. Na unapoona tu mtu anaanza kuingia ghafla, mfikishe kwenye vyombo. Muite kwanza, muitie hata wazee. Umemuitia wazee, anashindikana, mpeleke kwenye usuluhishi kwenye kijiji. Imeshindikana, nenda ngazi nyingine sasa. Usiache kidonda mpaka kikawa sugu. Kukiponyesha itakuwa kazi. Kwa hiyo tulinde ardhi zetu, tulinde mipaka ya viwanja vyetu na mashamba yetu ili tuweze kuepukana na migogoro. Lakini tukumbuke kulipa kodi ya pango la ardhi, kwa sababu mpaka mwisho Juni 30 kodi inapinduka. Kwa hiyo mimi niliona pia niyaseme hayo, kwa maana nimepata platform hii. Mwenyekiti uniwie radhi kwa kuchukua muda mwingi, maana haya mambo kutana na wananchi hivi wakati mwingine ni ngumu. Unaweza ukachukua miezi tena unazunguka Mgala wapi huko Yungilo kwa mpaka uje urudi Magoda, inachukua muda. Lakini tunatoa vipindi, tunatoa elimu kwenye redio mara nyingi, Uplands Radio, Kings FM. Kwa hiyo mnakuwa mnatupata pia wakati mwingine huko na kupata elimu.